Maandamano brewing in Kibra as protesters show readiness to march to Nairobi CBD. Ndizo taarifa za hivi sasa kutoka jiji la hapa Nairobi, mtaa ule wa Kibra ambao unaaminika kuwa ni ngome yake Raila Odinga, ambapo tayari vijana waliojihami wamejitokeza na kuonyesha kwamba wapo imara kabisa kwa shughuli nzima ya siku ya maandamano ambayo iliweza kuitishwa na kinara wao Raila Odinga, licha ya kwamba maafisa wale wa polisi wamechukua positions katika jiji hili la Nairobi katika kona zote. Kule CBD kuna ulinzi mkali. Vijana hao wameapa kusimama na kiongozi wao Raila Odinga. Hapo jana kulikuwa na makabiliano makali kati ya IG Koome na Raila Odinga, kinara huyo vile vile Martha Karua aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, wakati ambapo Koome alisema kwamba Raila Odinga leo hii hawataweza kuwabembeleza. Wale maafisa wa polisi hawatakuwa softi sana na maandamano ya Odinga, kwamba ataweza kukamatwa, lakini Odinga akaamuashua kwamba asija akatume maafisa wale polisi, bali tu aje peke yake amtume. Na kikweli vijana wale wa Kibra wameonyesha kwamba wao ni hawatishwi kivyovyote vile na wameamua kuja katika maandamano haya, lakini hatujui kile ambacho kitajiri. Ingawaji katika mji huu wa Nairobi tumeshuhudia utulivu mwingi ukilinganisha na kaunti ile ya Kisumu vile vile na Migori, ambapo kuna vijana ambao tayari washaanza maandamano na roads zote zimekuwa blocked. Nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi, lakini ndivyo hali ilivyo katika mtaa huu wa Kibra. Vijana kundi la kwanza lishajitokeza, readiness for the maandamano of the day, date with the destiny, ndio nasaba yake Raila Odinga.